Ee Bwana, uwe pamoja nami katika taabu zangu. Ee Bwana, uwe pamoja nami. Hello viewers, welcome back to my YouTube channel, Lucy Mwanyao Media, here once again with a new video. In our today's episode, let me take this opportunity to welcome each and everyone here in Lucy Mwanyao Media. Okay? Yeah, so let's also take this opportunity to encourage you, my viewer, each and everyone. Let's continue praying. Yeah? Let's take prayers as our weapon. Okay? Yeah? Maombi. Maombi yakawe silaha yetu. Tukiamuka tunaomba. Tukienda kulala tunaomba. Mchana tunaomba. Yaani tunajikava na maombi. Eh? Ni vizuri kuwa tumejikava na maombi kila mahali. Eh? Na tuendelea kukava familia zetu na maombi pia. Okay? Yeah, so in our today's episode, I would like to applaud last Sunday's readings, masomo. Ukaweza kujionea hii Sunday ya kwanza ya Kwaresma masomo yalikuwa mangani. Okay? Yeah, so if you are new here, kindly consider subscribing and press the notification bell so that you may get notified whenever we upload a new video. So kaa pale, tukaweza kujionea masomo yalikuwa mangani na tukaweza kusikiza vizuri. Ni vizuri kusikiza neno, eh? Sio ati lazima ukuwe mkatoliki ama useme ati oh, mimi si mkatoliki, sikuja hapa, sisikizi, hapana. Biblia ni ile ile. Wacha tukaweza kusikia masomo yalikuwa namna gani. Okay? Keep locked. Somo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Musa aliwaambia Waisraeli wote, naye kuhani akakipokea kikapu mkononi mwake, akiweke chini mbele ya madhabahu ya Bwana Mungu wako. Nawe ujibu ukasema mbele za Bwana Mungu wako, Bwana yangu alikuwa mwarabu karibu na kupokea, akashuka Misri akakaa huko ugenini, nao ni wachache hesabu yao, akawa taifa kubwa yeye nguvu na watu wengi. Wamisri wakatuonea, wakatutesa, wakatutumikisha utumwa mzito. Tukamlilia Bwana Mungu wa baba zetu, Bwana akasikia sauti yetu, akaona na taabu zetu na kazi yetu na kuonewa kwetu. Bwana akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa Mungu na kwa mkono ulionyoshwa na kwa utisho mwingi na kwa ishara na kwa maajabu, naye akatuingiza mahali hapa na kutupa nchi ijayo maziwa na asali. Na sasa tazama, nimeleta malipuku ya mazao ya ardhi ulionipa, ee Bwana. Kisha ukiweka chini mbele za Bwana Mungu wako, utasujudu mbele za Bwana Mungu wako. Hilo ndilo neno la Mungu. Wimbo wa katikati ni Zaburi 91 mstari wa 12 kiitikio 15. Ee Bwana, uwe pamoja nami katika taabu zangu. Ee Bwana, uwe pamoja nami. Ee Bwana, uwe pamoja nami katika taabu zangu. Ee Bwana, uwe pamoja nami katika taabu zangu.
pamoja katika taabu zangu. Kwa maana andiko la neno
Kila mwaminiaye atataharika, kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana kwa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa kuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokoka. Hilo ndilo neno la Mungu. Amen. Mtu ataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa chake. Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamuonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Enjere ya Bwana. Umeweza kujionea opu, tumeendelea pamoja katika tukasikiza pale masomo umeweza kukaa pale ukayasikiza, ukasikiza yale maneno yako pale ndio tuendelee kukua kiimani. Uliona, umeona kila mahali kulikuwa ni hivyo hivyo wacha tuendelee kukaa hapa. Lucy Mwenye wa Media, endelea kunisupport, endelea kusubscribe, endelea kulike, endelea kushare na kucomment, share na marafiki wako tu wakaweze kujionea pia wao. Tusiweze kujiwekea videos. Unaona na unajiwekea, ni vizuri pia ushe watu wenu wa nyumbani mzazi wako pale share brother ako sister ako, tuendelee kuinteract hapa Lucy Mwenye wa Media. Okay, yeah, we have come to the end of our video today. Kindly consider subscribing, like, share, comment and press the notification bell so that you may get notified whenever we upload a new video. Bye.